well-informed and Tusalie kwenye sekta ya elimu ambapo serikali ya Japan imetoa ufadhili wa madarasa zaidi ya gharama ya shilingi milioni 20 katika shule ya msingi ya Kabuku eneo bunge la Limuru County ya Kiambu. Kulingana na balozi wa Japan Okaniwa Ken, hii ni mojawapo ya miradi ya ufadhili wataendelea kutoa hapa nchini katika sekta ya elimu kama njia moja ya kuimarisha ushirikiano wa mataifa haya mawili. Thank you for the invite and we are taken as a side thing, which should not be happening. We provided the funding of 18 million Kenyan shillings for the construction of the new classroom site plot. I'm sure that this will contribute to a better learning environment for the students. We hope that the education of these students will contribute to the future of the students themselves and also the development of the Kenyan. All arms of government, respective of the national government, the county government, all of us, to be fair to giving our kids the bursaries. There is wastage, there is a duplication in the system, and these are the things that we need to iron out so that we remove bureaucracy in giving assistance to our children. What I would wish that the commission may do is to directly look at what was categorized so that a child coming from a poor family cannot be confused with the one that is able to pay, even if it is a certain percentage. The primary education was up to grade 8, and now we hear that it's going to be a grade 9, so the government should be set for grade 9. Tukitoka kule Limuru nataka tupate pumzi kwa fupi, tukirudi pia tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo na vile vile tukiendelea kufuatilia kongamano la maafisa wakuu watendaji ambalo linafanyika leo hii. Kwa muda mfupi ujao tutakuwa tunaelekea kule kuweza kusikia ni kipi ambacho kinazungumzwa na maafisa hawa wakuu watendaji kuhusiana na masuala ya fedha na vipi ambavyo kampuni mbalimbali zinajihusisha katika kukabiliana pia na mabadiliko ya tabia nchi. Tupate pumziko hilo, tukirudi tutakuja kuangazia hayo na mengine mengi.